sana. Mimi kwa jina naitwa Lolo Mahona. Yaani mzaliwa kabisa wa Chagana. Maana yake Tabora Igunga, Lugubu, Chagana kijiji. Mimi haya yote ambayo mmeongea nimeyasikia, lakini kwa kifupi nasema sio kweli. Kwa sababu tumedanganywa. No. Tumedanganywa, tumekuja hapa tumepewa mambo mengi sana ambayo ni yani maelezo tu. Kitu kikubwa kinachochukuliwa huko kwetu ni picha. Kwa sababu nasema, kwa nini nasema hivyo? Tuliwahi kukaa kwenye kumeza fulani ya mzee Nguyugu. Hapa kwetu huduma ya hospitali ni kilometa 9 kwenda kutibiwa. Hata kama imenyesha mvua, mama anajifungua anataka atembee kilometa 9. Tulilalamika sasa, ikabidi tujengewa zahanati hapa. Akaja mzungu mmoja tu nani, wakaja wa serikali wakajenga mpaka nyumba ikafikia lenda, mpaka bati zikawekwa, tukaweka mlango siku na siku. Sasa kaja mbunge na mzungu, kwaambia hii nyumba sasa jamani imekaa vibaya, natakiwa tubomowe, tutengeneze kabisa ikamilike. Nyumba ikabomolewa, dirisha, mlango yote, mpaka leo hatujaona mtu akutengeneza. Sisi tunatengeneza lakini wenzetu wanabomoa. Sikusante kwapo. Nyie kama haya maneno yote mnayoongea kama ni kweli. Sisi tuna siku nyingi sana tukadanga jamani. Tunaomba sasa muyakamilishe. Kama kweli kabisa tunaomba Mungu anatusikiliza. Kama ahadi hii ahadi ambayo mnaongea ni ya kweli. Mungu anatusikiliza. Na tunaomba aendelee kutusaidia tukamilishe. Unaona? Sisi hapa kilimo kwa kweli tunalima kishamba, unakuta heka moja unapata kunia 10 heka ya mpunga. Unakuta sehemu nyingine mpunga unalima, unakuta sehemu nyingine zinakufa, uwezi kujua ni nini. Unaona? Tatizo la pili na humu sasa. Jamani, sisi maji tunayotumia ni maji ambayo ofisi yanayooka. Hivi kama hata kama umepewa dozi aina gani ya dawa, kutibiwa namna gani, lakini maji natumia maji ambayo ofisi ndio amemaliza kuoga, hiyo dawa itafanya kweli? Naomba sasa jamani msaada wenu, kama kweli mmekuja kusaidia, tunaomba. Alafu ndio tuombe zaidi. Asante.